you guys. I'm so grateful and thankful. Kama haingekuwa nyinyi, singekuwa hapa leo. Singekuwa leo napiga kelele huko mpaka sauti inkuisha kwa sababu ya Maria. To the crew, asanteni sana. Without you, by the way, hatungekuwa sisi wenye tunakuaga kwa TV. Hatungekuwa sisi. To my fellow cast, asanteni pia nyinyi. The teamwork, tumekuwa na up and downs, tumekuwa with great moments together, like today I'd say. Thank you so much to everyone. To Citizen TV and the other sponsors, asanteni sana. Thank you, Maria. Please, help me welcome on stage, Rashid Abdallah. Let's appreciate our producer.